wakati wa kupanga malengo. Mkao napanda bei kila siku sawa. Na ile tanuri pale gunia nyingi sana natoka. Na kwa bevi kwenye chikijiji watatujua siki na nani. Nenda kapumzike baada ya siku 4 ya 5 tunaonana. Nenda kwa gua. Basi sawa, siku mwema. Niliwaambia lazima mtafanikiwa tu. Naam. Nashukuru sana bwana. Nitumia hizo milioni 2 kwa hapa kijijini zinasaidia sana. Eh. Sawa sawa. Niliwaambia lazima mfanikiwe tu. Nashukuru sana. Sawa sawa. Ehe. Nakuona. Asubuhi yote hii uliwahi kisimani? Eh. Mbona ya maji hayo yamevurugwa sana? Imekuwaje asubuhi maji yamekuwa hivyo machafu machafu? Yajua. Au umechoto na vuruga tu? Yajua maana sijui yametibu kwa na nini kule. Asubuhi yote hii. Unaiona hiyo miogo? Ichukue isafishe vizuri, afu ichemshe. Nataka kunywa chai asubuhi. Sawa. Nini tena? Eh? Una matatizo gani wewe? Wewe sekela? Sekela? Tatizo nini? Unaumwa? Sasa kama mbona una kichefuchefu na unatapika? Si kwa nasikia unatapika huko? Eh? Nakuuliza wewe, si kwa unatapika huko nyuma? Una tatizo gani? Sasa kwa nini unatapika? Na sikia kichefuchefu kwa nini unatapika? Unaumwa mara nini? Nini sasa? Singula baba. Naam. Shikamoo. Vipi? Salama. Naona umeamka kwenda kufuata kuni.
Bwana, nimeamka mapema sana. Hata mwenye somo hajalikuta. Naona. Mbona mpaka sasa hivi uko hapa? Ah, mamako ndo kanichelewesha, namsubiria subiria hapa. Ah. Mama yuko ofisini, kuna wageni wako washafika. Ah, hivi wameshafika? Eh, washafika. Na ofisi haijafunguliwa bado. Watu wote wako kule. Mimi nilisimpita kule kule kwa sababu zikuni zenyewe kuzipata siku ya leo kwa shida. Basi ngoja mimi ngoja ni wahi. Ah, wewe wahi. Mimi yoga nani? Mwambie mdogo wako achemshe haraka sana. Nasikia hapa tunashare baba. Muhimize aichemshe haraka sana. Nikirudi hapa nitakuja. Haya. Na wanangu nimewaita hapa na jambo nataka kuongea na nyinyi. Yaani leo kuna takriban kama siku ya 4 hivi kuna jambo litokea. Nimelala usiku kama saa 4 hivi nikasikia makelele nje napigwa. Mimi kama balozi wa kijiji nikabeni fungue mlango wala nikamwamsha sana mke wangu akakataa kwa yani kashindwa kuamka. Lakini sidhani zikele kama kuna mtu kijijini hapa ambaye alizisikia. Nakuja kufungua mlango ili nimhifadhi ile mtu nimweze nini. Nyumbani sio mbali, niache niwahi tu nyumbani. Kwa hiyo kama unasema kesho asubuhi. Zingatia kesho asubuhi tutaonana. Kama tulizongea mzee wangu. Sawa. Mungu akijalia kesho asubuhi tuongea vizuri. Ila zingatia mzee wangu. Sawa. Ila zingatia sana. Sawa. Ana maana gani kusema kwamba viongozi wa kijiji msipokuwa makini kijiji kuna mambo makubwa sana yatatokea. Yani watu wote utaangamia, ana maana gani? Kimeingia simba, kuna vita, kuna kitu gani? Mwani msikize kesho asubuhi. Akashindwa kuniambia lolote. Kauli yake aliyosema kwamba yatotokea mambo makubwa sana hii. Kitu gani hicho? Mke wangu nimejitahidi sana kumhoji lakini akuzungumza. Bali aliniambia kwamba kesho mimi nitakuja nikwambie. Na mtu yeye mnamjua? Nani baba? Ni Kirindo. Kirindo? Kirindo wewe. Lakini sasa leo siku gani haja? Sasa nikakaa nikachekecha nikaona unajua sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi. Sasa inawezekana ametumwa na wapinzani wangu mimi kuja kutaka kunitia hofu. Sasa mimi naamua kufuata, akanieleza. Lakini baba, mimi nitaka nishauri kitu. Ukienda kule basi usiende kwa shari, maana ujui huyo mtu anakuitia nini. Ndio baba, kaka anasema ukweli. Unajua nikwambia kitu, ndio maana watu siku zote watakashifiana na gombana kwenye maedio kwenye matelevisheni. Cheo kizuri. Mimi nakuomba usiende. Kwa sababu hicho kitu kinachotaka kutokea hukijui. Na kule unakokwenda, hujui utapata madhara gani. Mimi nakuomba usiende kabisa. Hapa simsikii mpiga kelele kanisani au mnadiswala msikitini. Na kwenda huko. Baba. Basi hata kwanza ule kabisa. Kula kwangu Somali. Kwa maana
Thank you.
Mbona na msiba kwa nyumbani kwako? Kama unavyojua huyu kijana alikuwa anaishi peke yake. Na ile mdogo wake hali yake kama unavyomwona. Bebe. Mama, nimebe kwa gari na koroka. Waweni. Watatutosha. Ndeze za nene. Hizi ndizi ni kwa ajili ya kupika chai kesho asubuhi. Nimekuletea hizi ndizi zitatusaidia siku mbili tatu hapa nyumbani kwa ajili ya kupika chai. Nene, asumane. Asumane mwongo wewe. Kaja hapa asubuhi. Kanyaze maji mbele yangu yanaonesha. Shaka asumane. Acha na asumane, nimeongelea kuhusu ndizi hizi. Ikifika asubuhi utakuwa unapika kwa ajili ya kupika chai. Kufanye. Pata nguvu ya kwenda shambani na kwenye mikaa kule ili tupate pesa. Hizi ndizi kwa ajili ya kupika chai asubuhi. Chai? Yaani mimi ndo napeke chai. Wewe kwa nini usioe? Kiasi kwa mimi kani pika peke. Kwa nini usioe? Omle umeenda unasobene. Nisikilize kwa makini. Sio la kuwa lipo mguu wangu. Sawa. Sio la kuwa lipo lakini hatuwezi kuoa bila kupata hela. Ufanye kazi. Ufanye kazi. Kuachana na nani naona yake. Sio la kuoa walipo. Na mimi tupate pesa. Nikioa mimi mdogo wangu unafuatia. Wewe umeshika bwana. Nasema kupatia nini? Pata hela ndio tutapata mwanamke wa kuoa atashi naye. Kazi. Na uache mambo yako vivu vivu na mimi nifanye kazi. Ugali unakoa nini ugali tu? Weka ndani. Ni kiziu. Hivi ni bupu. Sasa nikaona kwa mtu wangu wa karibu sana. Kona, nimpe heshima. Kwa hiyo mwenyekiti atakuniambia kwamba msiba mtu yoyote kama ana ndugu hapa. Hata kama ana kwake. Utakuwa unachukua nakwambia. Mtoto alikuwa kama mwanao. Kwa mtu wangu wa karibu sana. Ndio maana nimempa heshima. Unajua mwenyekiti sababu gani? Nasema hivyo. Unajua kuna maneno yako tayari. Mwenyekiti kaa chukua ile msiba ile mchango achukue yeye. Yo, unaonekana unachukua msiba huu ili mchango uchukue wewe. Hiyo na kuingia kile. Sasa, nakuelewa sasa. Nakuelewa sasa. Samahani kwa kusumbua. Kwa wanangu, ili swala la kilindo linanitisha. Ndio kwa nini? Ujue ilikuwa lini? Siku tano nyuma. Tulikuwa naye polini kwenye tanuli letu. Saa 7 usiku. Unaona? Nimerudi. Nimefika njiani, kaondoka kwenda kwake na mimi nimeondoka kitu kwangu. Alafu nashangaa jana tulikuwa na tumeongea tukutane turudi tena polini kule. Napata taarifa kwamba mchizi kafa. Sasa kwa nini kifo cha Kilindo hakijulikani nani alihusika? Hajulikana? Ndio. Nani? Si mwenyekiti. Mwenyekiti? Mwenyekiti. Na tumi nimwambia kabisa mwenyekiti hapa ndo kasababisha kifo cha Kilindo. Hapana bwana, hizo ni imani tu za kishirikina. Imani za kishirikina katika hapa hapa kila mtu kaona Kilindo amekufa. Wewe kuna vitu vingine mwenyewe mtu anafanya unaona. Sawa, wewe unaamini hivyo ni imani za kishirikina lakini ninachoamini mimi huu ni mkono wa Mungu. Wewe panga Mungu akati tukafanya kitu kila mtu kaona hapa kijijini. Na sasa wewe unopenda kumfuatilia yule mtoto wake mrefu yule. Ndugu yangu, utakuja kuingia mabaya. Unajua hizi ni imani zenu tu. Naona bwana. Lakini mimi naamini ni mkono wa Mungu. Mara wangu kifo nakichukulia simple sana. Hivi kwa imagine wewe ndio katika familia yako mtu anaondoka mtu mwingine kama yule. Wewe ukichukulia kawaida tu. Sawa, lakini si Mungu ndio kapanga. Ishu nini? Sikia, mimi nikwambie tusifike mbali. Unajua wewe mchezo kwa chao kwa usiku. Na huu muda sasa hivi wa kuchimba kaburi na sisi ndio wao kwa chimbaji. Bwana, yani endelea. Ndashaenda. Aibu mwanangu kinoma. Inaniuma. Sema poa. Kwa vifaa majembe na nini? Majembe si ndio kuchukua kwake huyo hapo nyumbani. Naenda geto pale nyumbani ndio kuchukua. Mke wangu. Na wanangu. Na baba. Nataka mnisikilize kwa makini sana. Na nataka kueleza yaoingia kile. Nisikilize kwa makini kabisa.
nyie wenyewe mmeona wana kijiji jinsi gani wamenitunuku. Huu ni muhula wa pili sana mimi. Wamerudia kunichagua ili kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Wana upendo na mimi. Nakushukuru sana mke wangu kwa jinsi ulivyosimama kidete, ukanipigania, ukawashawishi wanawake kijiji kizima wakanikubali mimi. Nadhani na nyie mmeshuhudia uchaguzi wa mula huu jinsi ulivyokuwa mgumu. Nimeponea tundu la sindano. Sasa nacho wahusia. Nataka mimi heshima yangu idumu. Na heshima yangu kudumu, watakuwa wanaangalia familia yangu. Na iendesha vipi? Inanisikiliza vipi? Ndio maana naambia kwamba haya maneno nawaambieni yaingie akilini. Awesome. Kila wakati mjiheshimu, mwe na hekima. Na wewe Nyanzige. Na wewe Sekela. Napata ripoti zenu. Mnaniangusha sana. Nasikia mnasimama simama kwenye mashamba ya watu huko na vijana kikundi cha kina Mkude, akina Kidekule yule, eh? Yaani tena wale vijana ni vijana ambao hawana star kabisa. Alafu nyinyi mnaonekana nao. Mnafikiria mimi wanakijiji utanielewa vipi? Kama nyinyi hamjiheshimu. Kwa nini kibwana yeye mimi namsikia anajiheshimu na anafuata nyayo zangu? Nyinyi mnafuata nyayo za nani? Lakini baba, sio kweli. Sisi tusimame nao kwa mashambani. Labda nataka tu kuchafulia jina lako. Sisi sio kweli, tusimame nao huko. Lisemwalo lipo. Kama halipo linakuja. Mke wangu, wadhibiti sana hawa mabinti zetu. Yaani mume wangu nimeshawakanya sana. Ila wasikii na haswa yule mwenye macho madogo madogo yule. Ndio wasikii kabisa. Yaani nataka msiniangushe kabisa. Mjitambue, mjielewe kwamba baba yenu ana madaraka makubwa katika kijiji hiki na wananiheshimu. Na nyinyi lazima muwe na hekima na busara vile vile, muheshimike kama mimi ninavyoheshimika. Sawa, tumekuelewa. Huyo mbona itikika nyamaza, umeelewa? Ndio. Macho madogo madogo, nimeelewa. Na la muhimu zaidi sasa ambao nataka kuwasisitizia. Kesho nimeitisha kikao cha wanakijiji wote, tutakutana pale uwanjani. Nataka kutoa shukrani zangu, nataka kuwapa rai yangu kwamba sitawaangusha kwa heshima walioifanya na wakanitunuku heshima hii. Na mimi natoa shukrani zangu, na nyie familia yangu nataka tuungane tuwe kitu kimoja. Yaani mpite mhamasishe watu wahudhurie kwa wingi kesho. Natoa rai yangu kwa kuwapongeza kwa kile walichokifanya. Ni heshima kubwa sana. Sana mume wangu. Nadhani na kikao cha kesho mjumbe atakuwepo. Wameenda kuchukua nyaraka muhimu kutoka mkoani ili kuja kunikabidhi rasmi kwa muhula wa pili ofisi yetu. Sasa mke wangu. Nataka tuwe bega kwa bega kama ulivyopigana kipindi hiki na mkutano wa kesho. Nataka uhamasishe watu waje kwa wingi. Siwezi kukuangusha mume wangu. Nitajitahidi kwa hali na mali kwa wanawake wenzangu. Wala usijali. Kibwana. Naam baba. Wewe heshima yako ni kama yangu. Nakusikia. Ni kweli. Naelezwa na wazee na vijana. Unafuata nyayo zangu. Hakikisha na hao madada zako unawadhibiti. Mimi shambia sana baba. Hasa yule Mkude. Yule tunataka nimfute kabisa wale masikio na wale panga lako ulionipa. Sawa mke wangu. Sawa mume wangu, mimi tena kwa wewe. Nitamjania nani zaidi ya wewe? Baba ukae, omzimu. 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 Hapo mmenifurahisha. Mji wangu, shoga yangu. Mimi na familia yangu tumekaa kikao tuweke mkutano. Si unajua tena nani uchaguzi ulikuwa mgumu sana dada. Na wana tumepigana. Yaani ulikuwa mgumu sana. Lakini ninashukuru wanawake wenzangu
mmejitahidi kupiga kula, kumpigia kula mume wangu, na mume wangu kweli kapata wenyekiti. Kwa hiyo shukrani zetu tumeamua tuweke mkutano ili mume wangu pale aje kuwashukuru wananchi. Na ukiwemo wewe, nadhani ulinipigania sana shoga yangu sana tu. Sasa nilifunga kibwebwe. Na ndio maana nikaja moja kwa moja kwako kukupa habari hizi. Mimi nashukuru kwanza na waongela wazuri wenu mlioliamua na familia yako nzuri. Kwa sababu binadamu yote muungwana yote anaomba kitu akishapewa lazima atoe shukrani aseme asante. Kwa hiyo kitendo cha kuwaita wananchi na kuwapa shukrani zenu kwa kuwapigia kura na kumweka mwenyekiti pale shemeji, yani nimefanya vizuri sana na mtajenga imani kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nakushukuru ndugu yangu, tuko pamoja kwenye huo mkutano na mimi nitaendelea kuhamasisha huko watu waje kwenye mkutano kwa wingi, na kina mama nani huku Saidi wote huko walikuwa bondeni kukota mimi kule nitapitia huko na kwenda kuambia tutaja. Hamna shida ndugu yangu. Nashukuru. Haya, mimi sina maongezi sana maana kule nyumbani hakuna mtu. Ila nimepita hapo shambani kwako kwa majani ya kunde amestawi. Mzao kwenye mbegu kamili na shemeji yako alivyokwenda huko mjini rafiki yake ndo akampa ile mbegu. Kidogo tu ndo tukafanya kuweka pale. Lakini ndo vile ndugu yangu, mimi mwenyewe nitamani niwe tena demi zima na ile mbegu niwezeka zima. Unaye kidogo unipe? Hamna shughuli yangu imeisha yote. Ningekutekea tu. Yaani mpaka nimeona donge. Basi haya binti mimi bwana mimi nakwenda maana nina kazi kule. Wana kijiji wa Mbwawa oye. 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 Mwenyekiti oye. Oye. Naona mna nguvu kweli kweli. Basi napenda kwa kwanza kuwashukuru kwa kuacha shughuli zenu kuja mahali hapa kuungana nasi. Ajenda ambayo tuko nayo mbele yenu ni kuhitaji kutoa shukrani zetu za dhati kwenu, maana sio mwenyekiti peke yake ila haya mapambano yalikuwa ya kwetu sote. Na naamini wananchi makini wanahitaji kiongozi makini. Basi nisiwe na mengi sana ya kuzungumza, sipokuwa nimkaribishe mwenyekiti aendelee na kikao hiki. Karibu sana mwenyekiti. Wana kijiji oye. Asante sana katibu na mjumbe wa halmashauri na wana kijiji wote kwa ujumla. Wana Mbwawa oye! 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 Ninayo furaha kubwa sana. Wananchi wa Mbwawa Mkoleni. Oye! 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 Asanteni sana. Leo na furaha kuu ambayo tumeweza kukutana tena hapa kwa kazi kubwa mlioifanya wana kijiji cha Mbwawa ambayo haina kifani. Napenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa heshima kubwa ambayo tena mmenitunuku kwa kunirudisha tena katika awamu ya pili ya uongozi wa kijiji chetu. Mkoleni safi. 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 Sasa jambo ambalo napenda kuwasisitizia, nadhani mliona jinsi uchaguzi huu ulivyokuwa mgumu na jinsi tulivyopambana. Na nyewe wenyewe mmenithibitishia upendo mlionao kwangu, na mimi nitaonyesha upendo huo kwenu kwa kuendelea kuchapa kazi zaidi ya awamu ile iliyopita. Sawa sawa. Na nazidi kuambia kwamba nitachapa kazi kwa sababu sasa hivi ni kazi tu. Na kama mnavyoelewa, serikali yetu sasa hivi inaongozwa na kiongozi shupavu John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa wanyonge, ambao ndio sisi.
Nadhani tatizo letu kubwa hapa kijijini ni kuhakikisha kwamba kila kitongoji kinapata maji ya uhakika. Na vile vile swala la umeme, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeupata. Na kero yetu kubwa zaidi ni barabara. Bwana safi! Safi! Mwenyekiti oye! Oye! Barabara yetu ya Mbwawa Mkoleni sio nzuri. Na nitahakikisha kilio hiki nakifikisha kwenye serikali yetu tukufu ili swala hili liweze kuondokana, tuweze kupata barabara ya rami. Maka serikali yetu tukufu, mnajua kabisa tukishawafikishia kilio chetu hiki, ni serikali ya wanyonge najali wananchi, na wananchi ndio sisi. Kwa hiyo ninatoa shukrani zangu za dhati kwenu akina mama, akina baba na vijana wote kwa jumla. Kazi mlioifanya ni kazi kuu. Na mimi nawaahidi sintowaangusha. Safi sana. Na jambo lingine, tutakapofunga hiki kikao chetu kwa muda huu, sitaki kuachosha sana kwa mambo mengi, kwa sababu Waswahili wanasema mengi ni sumu bali machache ni asali. Tukimaliza hapa, naomba nawakaribisha mpite pale nyumbani kwangu angalau tupate maji tu ya kupoza koo. Kikao nimekifunga, wananchi karibuni sana. Naona kazi kweli kweli mpaka saa 4 sasa. Si unajua tena huku kijijini usipolima saa hivi afi inakuaje? Navua ndo hizi. Unaona miogo hiyo? Mwenye natoka hapo kutafuta dawa, kifua changu kinasumbua sumbua kidogo hapa. Na ila ongea bwana, tunao mwenye kiti wako kapita. Swala hilo kwangu mimi la kawaida sana. Unajua mimi nyi hapa tu mjui katika kijiji hiki. Kipindi hicho mimi nasoma darasa la 4, wataka waniteue niwe diwani, lakini wazazi tu wakakataa kutokana na mambo yangu. Kwa hiyo hilo swala la kawaida sana hilo. Kweli maana bila wewe si tungeshamwangusha yule. Sana sana. Na mimi mtu yote anipitia kwangu lazima njia yake atafaulu tu. Umeona? Sasa Kibena, shida na wewe. Una nini kila kaja kutoka nyumbani? Wewe bwana njoo bwana. Sasa mambo yako. Wewe usitoka kwa nyumbani. Nataka unianike mpaka mbele na nani hapo nisikie. Sasa ndugu yangu, vipi kuhusu ile ombi langu? Yaani unavyoniona hapa mimi wakati wa kula na kuona kwenye mchuzi mama. Lakini nakupenda kweli. Lakini si nilishakwambia jana. Au utakwambia? Ndio ile ile jibu utaki. Sasa hebu fikiria fikiria basi. Mimi sio tunakufikiria, nimeshakwambia sipo tayari. Basi sawa. Mimi naona niwaache jamani. Haya, salimie mwenyekiti wako. Sawa. Semaje? Mimi kama unapojua mjumbe, yeye ndo amefanyeke. Mimi napima miraba lakini sifanyeke. Sina kula, lakini yeye wote wamenitenga. Nisaidie mie. Mimi sikuelewi sababu CD yako na scratch. Unayoongea mimi sisikii. Nani? Amina. Amina mimi si kana naye, saki tena mapenzi. Amina nani? Eh? Kwenda wapi sasa? Sikiliza. Unachohitaji kwangu mimi sasa nini? Uwaoske, uwaoske. Mimi nasema aje. Mimi nataka unisaidie wewe kama mjumbe. Mwenyekiti anisaidie. Wewe mimi kuja kwako nipate msaada. Siwezi kuwasaidia watu wachawi ambao mwenyekiti anatumia kwa ajili apate madaraka. Eh?
uchawi wenu ndio umefanya kakako afariki na wewe pia atakuongea toka utoto ujui. Bwana mimi nahitaji msaada wewe mjumbe unisaidie. Nikasaidiwa na nani? Wewe nikwambie. Amekufa ndugu yako mlikuwa mnatafuta sana. Yeye pamoja na mwenyekiti wa kijiji na namwendea huko kwa sasa hivi. Watu tunakuona roho mbaya bwana zuka kama nini bwana. Nenda kafuke uchawi wako mchezi mkubwa. Komanda, komanda. Wende wewe. Mamena. Hata bwana. Hapana. Mwenyekiti unafahamu kabisa, kifo cha Kilindo. Unafahamu. Na uwezo kataa. Jumbe. Nadhani una taarifa vizuri. Siku ya tukio ya kifo cha Kilindo, mimi mwenyewe sikio nilikuwa nyumbani. Asubuhi na mapema alikuja binti moja. Tena mzobe mzobe. Akanichukua. Hai Kilindo hali yake ni mbaya. Si kweli nakwambia mwenyekiti. Kwa sababu wewe hiki ni kipindi cha uchaguzi tayari unatumia kila njia kuwadhoofisha wapinzani. Na umemtumia Kilindo. Ona sasa kichomkuta Kilindo. Kitu gani? Umempoza mtu wapi? Hii yote sababu ya uchaguzi. Unaona bwana? Hivyo na miaka mingapi katika cheki? Toka umeanza umekuwa kijana mpaka sasa umezeeka. Ah, hapana bwana. Mwanae madarakani bwana, unaenda kupoza mtu wako Kilindo. Mwana Kilindo. Sasa mimi nikwambie. Kilindo alikuja nyumbani kwangu siku hiyo. Usiku manane. Na watoto mela na muamshe mke wangu atakao kuamka kuamka. Ina maana kijiji kizima kusema kile kile. Ya Kilindo. Na ilikuwa hivi. Kwa hiyo naamini moja kwa moja kama mwenyekiti unashuhudia. Tunakuahidi mimi na dada tutakuwa bega kwa bega sisi na wewe sawa. Alafu tumepanga kabla tarehe 9 tutataka ile bili kwa dada yake. Tumepanga kuchukua sana video la ili kuuliza msiba wa baba. Tumekuja kuuza nyingi kama utaafiki. Tumeamua tuje kushirikisha kama tunafanya wewe. Thank you.
karibu kijana. Sina haja na karibu yako. Mzee, sasa ulichokifanya wewe unakijua. Eh? Nimefanya nini? Wewe sio kumteketeza babangu. Teketeza baba yako? Ndio. Una uhakika unayoongea? Ndio na uhakika. Hivyo basi. Ifikapo tarehe 9 na mchaji babangu. Ifikapo tarehe 9 na mchaji babangu. Asubuhi jua limechomoza, uzuni imetawala.